Akiwa miaka 23 akifanya kazi ya uvuvi na kuuza kando kando mwaziwa Victoria maeneo ya Homa Bay, na sasa kuibuka kwa jina moja tajika nchini, leo katika makala ya Safari Ufanisi tunamwangazia msanii Felix Oduor almaarufu Jalango. Ungana nami kaditama na ito papa Kombo. Mwaka wa 1978 Aprili 27, Felix Oduor alizaliwa kwenye familia iliyokuwa ikiogelea katika lindi la umaskini. Wazazi wake walijituma kadamnasi katika ukulima ili kukimu mahitaji ya Jalango na nduguze. Akaanza masomo yake katika shule ya msingi ya Mabeilek. Akafanya vema katika mtihani wake wa mwisho wa masomo ya shule ya msingi na kujizolea nafasi katika shule ya kitaifa ya Maseno. Ikawa ni kizungumkuti kwa wazazi kukusanya hela zitakazomwezesha kuingia Maseno. Japo kwa bidii za mchwa, wazazi wakafanikiwa kupata kila alichohitaji kuelekea shuleni, na baada ya wiki moja tangu shule kufunguliwa, Jalango na babake walikuwa katika lango kuu la shule ya Maseno tayari kwa usajili. Cha kuwatua moyo hata zaidi, Jalango alikosa kusajiliwa katika shule ya Maseno, sababu kuu ikiwa alikuwa amepitisha muda uliotengwa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kusajiliwa. Bila huruma akarejeshwa tena nyumbani. Nyota ya masomo ya shule upili tayari ilikuwa inafifia angani. Akafanikiwa kupata nafasi kwenye shule ya upili ya Barkanyango alipohudhuria akiwa na sare rasmi ya Maseno School. Ikawa ni vigumu kwa babaye kumnunulia sare ya shule yake mpya kwa sababu ya kukosa hela. Masomo pale Barkanyango Secondary yakakatizwa tena mula wa pili, sababu kuu ikiwa ni ukosefu wa karo. Jalango akaelekea shule ya wavulana ya Nyangoma, ambapo ndugu ya yake mkubwa alilazimika kuachishwa masomo ili angalau Jalango apate kutumia karo ambayo tayari ilikuwa ishalipwa. Huu haukuwa mwisho wa changamoto za karo. Hata hivyo, Jalango alifanikiwa kufanya mtihani wake wa kitaifa na kujizolea alama ya C+. Baadaye masomo ya chuo kikuu yakawa ni ndoto kwake kwa sababu ya umaskini uliokuwepo nyumbani. Hapa Jalango alilazimika kuondoka nyumbani ili angalau jitafutie riziki alipoanza kazi ya uvuvi ziwani Victoria. Maisha ya uvuvi hayakuwa rahisi. Babake akamuita nyumbani, akamkabidhi kaptura mbili na shati, akambariki, na hapo Jalango akaelekea Nairobi. Jiji kuu la Nairobi likawa gumu hata zaidi. Akafanikiwa kupata kazi yake ya kwanza iliyokuwa kazi tu ya nyumbani, yani housekeeper. Baadaye kazi ya vibarua, ujenzi, sogi na zingine zikawa ndio njia pekee ya kujipatia riziki na mkate wake wa kila siku. Mungu si athumani, alifanikiwa kuingia katika National Theatre Nairobi alipopata fursa ya kuwa mwigizaji wa vitabu vya fasihi, na baadaye kuwa mwigizaji wa runinga Citizen kwenye kipindi cha Papa Shirandla. Milango ikaanza kufunguka kila alipobisha, pakaonyesha shavu la matumaini, pakatokea nafasi ya utangazaji kwenye radio ya Kiss FM, na hadithi ya namna alivyojipatia kazi hiyo ni ya siku nyingine. Wakafanya kazi ya kupigiwa mfano na mwenzake Caroline Mtuku kabla ya kuigura Kiss FM na kuingia radio Maisha alipofanya kazi na Alex Mwakideu. Baada ya radio Maisha akaelekea kufanya kazi radio ya Hot 96 walipofanya kazi na mtangazaji Jeff Koinange kabla kurejea tena Milele FM alipofanya kazi na Alex Mwakideu. Mwakideu na Jalas walikutana tena Milele FM kufanya kazi pamoja, na baadaye Jalango akarudi tena nyumbani Kiss FM anapofanya kazi hadi sasa hivi. Ni bwana mwenye bidii za mchwa na aliye na tumaini kuu. Hivi sasa na mezi ya mate kiti cha ubunge cha eneo bunge la Lang'ata mwaka 2022. Anamiliki mali mengi ikiwemo televisheni kuu mitandaoni almaarufu Bonga na Jalas. Thank you.
katika habari, udaku na burudani. Papa Kombo, hapa ndipo.